Nam, wakubwa shikamo ni wadogo marhaba. Jina langu Harun Dorotoya, malenga 003. Ninalo shairi nilolipa mada Nuru ya Lugha. Wakati ulongojewa sasa umeshawadia, siha nazo tumepewa sikio kusikizia. Kipindi kikwenye hewa wakati umewadia, kipindi Nuru ya Lugha na hodha mwana wali. Magwiji wa Kiswahili sasa wako ulingoni, kukikuza Kiswahili yona wamepiga honi. Kila aliye na swali alilete ulingoni, kipindi Nuru ya Lugha na hodha mwana wali. Nasaha pia dibaji toka kwa mwalimu wala, ukuzaji wa vipaji mbona umeitawala. Wapo wanovishwa taji kuwa kama mahafala, kipindi Nuru ya Lugha na hodha mwana wali. Hasani ndiye rubani aendesha ye kipindi, kivuma choja tufani kwenye bahari ya Hindi. Nyumbani na madukani kwenye shamba la mahindi, kipindi Nuru ya Lugha na hodha mwana wali. Kusihadi magharibi kaskazini mashariki, mabwana hata mabibi vijana wana shiriki. Sisahau mashababi watokao mashariki, kipindi Nuru ya Lugha na hodha mwana wali. Hapa twachemsha bongo metali na mashairi, tena bila ya uongo yani dhahiri shairi. Hapa shikwi mtu gongo, tunasoma kwa hiari, kipindi Nuru ya Lugha na hodha mwana wali. Wasa ukiwadia buhu kunja jamvi, na mwalimu wa dunia sakwa uliweka jamvi. Takutana majalia uwakishali kunja jamvi, kipindi Nuru ya Lugha na hodha mwana wali. Tamatimie na tuwa naondoka jukwani, dafu nimesha lifua maji yata kunywa nani. Mengi umesha yajua tulinde wema nani, kipindi Nuru ya Lugha na hodha mwana wali. Hilo lilikuwa shairi langu mie mtunzi na mgani Harun Dorotoya, kipenzi cha mama, malenga 003.